na ukihesabu hizo online fees inakuanga 16 18 kuendelea hapo mpaka sijui 22 hapo hivyo. Okay. Lakini hapa unaweza pata kuna zingine ziko 12 alafu ziko unaweza pata ziko na mashimo, yani zile gaps hizi. Yeah. So tuka realize hii iko effective kuliko hii. So kando so, tukaona tulime padogo na tutengeneze kabisa kuliko tulime mahali kubwa alafu tushindwe kutengeneza. Juu watu kileta mtu akunini akupalilie hapa hezi anakata. Ndio anasema hapa ni kwa kichaka. Kwa nini unanileta kwa kichaka? Kwa hivyo si wenyewe tunafanya hapa. Sasa kando na hiyo conservation magic, yani changamoto zipi ambazo mnapata kama wakulima? Kwa conservation. Kwa hii mahindi, tunaona kama hapa mahindi yenu yamekobolewa. Mmeipata namna ya kuifunza? Hapa changamoto ni kutobolewa hii mahindi na kutobolewa. Alafu najua hii saa zingine inaenda mpaka kwa mahindi yenyewe. As ikielekea ku unani. Kutoa hiyo tassel. Yeah. So inakula. So unapata mahindi yako ni nzuri lakini imekuliwa. Unaona hiyo pia inakuanga ni hasara. Yeah. Okay. Na mmepata mbinu zozote za kuzuia hawa wadudu? Labda kuambua hata tipuliza nani omo eka jivu amjaisikia kitu kama hiyo. Hizo special kitu yenye tutusaidia kidogo ni mvua ikinyesha. Na mvua ikinyesha zina reduce kidogo, lakini hizo vidudu ni kubwa tu kabisa, ni kubwa hivi za green. Hivi hapo natembea ndani una uproot hizo nyasi una uproot hizo nyasi ndio si sitokere. Yeah. Sisi vile mzee alienda Katrin, so tukakuja tu implement tuone kama inaweza fa. Sasa mara ya kwanza mimi nilikuwa discouraged sana. Na nikaanza unalima kwa msitu. Sasa hii ni nini? But vile tulivuna, tulirealize kwamba hapa tulitoa mahindi mingi sana as compared na vile tulikuwa tukilima. So tukaona inafanya. Alafu tena mzee akaniambia kwamba unaona sasa vile unalima na jembe una interfere na hizo nini zenye wadudu wa yeah, kwa mchanga wenye wangetengeneza hiyo chakula. So una interfere na alafu pia maji ina teremsha mchanga. So nikaanza kuona ni ukweli, so tukaendelea hivyo. Mbona wewe kama mkulima hizi njugu pamoja zipanda pamoja na mahindi lakini mmepanda hapa katikati? Kulingana na vile tulifundishwa, unajua kama tuseme for example maharage si ina produce ni inaitwa nitrogen ama nini, nitrogen fixing. Yeah. Okay. Na sasa umesema mazao yako kwa hii mambo ya conservation agriculture imekuwa mingi kushinda hapa inakuanga mingi kabisa, alafu mahindi yake inakuanga kubwa. Okay. Na ukihesabu hizo online fees inakuanga 16 18 kuendelea hapo mpaka sijui 22 hapo hivyo. Okay. Lakini hapa unaweza pata kuna zingine ziko 12 alafu ziko unaweza pata ziko na mashimo, yani zile gaps hizi.